Mtazamaji, bibi yake Rais William Ruto ameweza kujipata taabani baada ya kuweza kushambuliwa, huku watu wakiweza kumtupia maneno makali na kumuuliza maswali mazito kuhusiana na kitu fulani ambacho kiliweza kumtokea Rais William Ruto, ambacho ningependa niweze kukufahamisha. Najua kwamba hizi ni story ambazo zitaweza kukushangaza sana, lakini pia wewe unafaa ujiulize swali kuhusiana na ajambo fulani ambalo limeweza kumtokea Rais William Ruto. Kabla nikufahamishe zaidi, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe. Hii ni moja kati ya picha ambazo zimeweza kugonga list ya trending siku ya leo, ambayo inaonyeshana hali yake Rais William Ruto haiko sawa hata kidogo. Rais William Ruto alikuwa mtu ambaye alikuwa na mwili mkubwa, mwili mzuri wakati ambapo alikuwa anachukua madaraka, lakini sasa hivi ameweza kudhoofika, kupata taabu na hadi ameweza kupunguza mwili. Jambo ambalo limeweza kukacha tension ya Wakenya pale, watu wakitoa hisia mseto wakisema kwa kazi ambayo anaifanya ni ngumu, economy ya Kenya ni mbaya na inaweza kuwa ni kati ya mambo ambayo yanafanya aweze kuwa hivi. Lakini wengine wameza kutoka pale na kumuattack bibi yake, wakimwambia kwamba pengine ni bibi yake ambaye amwangalie, na ikiwa kwamba bibi yake anafaa kuwa msaidizi, wakati mwingine anafaa kumwambia kwamba hapa inafaa yani anamuadvise na kumwambia kwamba asipite mahali fulani, hapa umefika maximum, usiweze kuendelea kwa sababu ukiendelea kutakuwa hivi na hivi. Yani yeye ndiye mtu ambaye anafaa kumcontrol pale na kuelezea wakati ambapo anapitiza ama anapitiliza, kwa sababu kwa kweli Rais William Ruto ameonekana kwamba anateseka kutokana na picha ambazo tunaweza kuziona. Subscribe.